Fresh. Nimekuweka sana? Hapana, hujaniweka sana. Ila nilikuwa nafikiria kwamba huko tunakoenda sijui nitakubalika. Maana yake binti mwenyewe kama unavyojua simfahamu, ila baba mtu ndo ananitia moyo sana. Sasa hiyo sio vitu vya kuwaza ndugu yangu. Wewe usiwaze. Afu na mali. Si unaelewa? Yaani kikubwa kwa sababu wewe uko sana yule mzee. Kila kitu kinaenda sawa. Yule mtoto tuweza akashindwa kumheshimu mzee wake. Wewe changamka, tuende kitatokea huko utajua huko. Lakini najua tu ni jambo la heri. Mungu atufanyie wepesi, kila kitu kinaenda sawa. Haina shida ndugu yangu. Ndugu zangu, karibuni sana nyumbani. Kama niliweza kuwaomba na kuambia kwamba siku ya leo tutakuwa na ugeni, kwamba binti yetu pale ana mchumba wake, na huyo mchumba wake ni kwamba ndio hawa ambao wamekuja. Kaka, nikukaribisha kaka yangu, kipenzi changu, ambaye ni rafiki yangu sana, na rafiki yangu, ndugu yangu, upo hapa, mwanangu wa kike, mwanangu wa kike mkubwa, na kijana wangu. Wageni wenyewe ndio hawa. Nashukuru sana mzee wangu. Asante. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Dadi. Niko na ndugu yangu, nimekuja na ndugu yangu, aliniambia. Baada ya kuniambia mimi nikaona ni jambo la heri, nikaona sio mbaya na mimi niweze kumsupport kufika mahali hapo. Aliniambia kwamba anataka kumchumbia binti kwa mzee wangu hapa. Kwa hiyo alivyoniambia mimi nikaona ni jambo la heri, nikaona sio mbaya nifike ili kwa ajili ya kufanya kitu bora. Nipende kumkaribisha na yeye pia aweze kujitambulisha ili aweze kutuonyesha pia na mtainiwa wake ni yupi, maana mimi mwenyewe sinifahamu. Baada ya kuniambia tulikuwa na jambo la heri, nikaona basi na mimi nifike. Nashukuru sana mzee wangu. Karibu ndugu. Asante. Wazazi wangu, nashukuru sana kwa kunipokea kijana wenu. Na nimefurahi sana kuwakuta. Kwa majina yangu naitwa Bwakumieto, ndio jina kubwa ambalo nafahamika. Mimi namshukuru sana babangu hapa, nashukuru sana mzee wangu kwa sababu ni mzee ambaye tunafahamiana kwa muda mrefu. Tukikutana tunasalimiana, lakini aliniambia kijanangu, kulingana na kwamba unajitambua, unaheshima, unavaa vizuri, unavaa kiadabu sana, na hata kijijini wanakusifia kwamba hakuna kijana kama wewe mwenye kuvaa mavazi yenye heshima, utaoa binti yangu. Nilipojaribu kumuuliza kwamba binti yako ndo yupi, akasema binti yangu utakuwa umfahamu lakini yuko mjini, sio muda atakuja, na natamani uje uoe binti yangu. Na mimi nikaona ni jambo la heri. Kwa hiyo na mimi nilipofika hapa naona mabinti wako wawili, sijajua na mimi mshengangu, sijajua kwamba ni yupi, ila baba mzazi alisema kuna binti yake, lakini wako wawili, lakini sio mbaya kwa sababu wote ni wazuri. Mwanangu, usijali mwanangu, kama nilivyokuambia mabinti zangu wote wanafanana kwa uzuri. Kwa nini? Mungu tu amenijalia kwamba binti mwenyewe ambaye niko namsema ndio yule mkubwa. Kata mwingine huyu hapa yupo chuo. Huyu hapa kashamaliza, kwa hiyo anaitwa Gudi. Kwa nafikiri binti mwenyewe ndio yule binti dada yake, na huyu ndio mdogo mtu, na yule ndio dada yake. Anaitwa Gudi, ndio yule pale. Binti yangu ndio huyu hapa, nani mume wako ambaye mtakuwa mume mtarajiwa, ambaye ni mume imara. Mwanaume mwenyewe huyu hapa. Huyu makapi ya mimi ndio niolewe naye. Yaani simtaki kabisa. Usimwambie mwanaume makapi, kwa sababu mwanangu hujajua. Baba anatukosea kwa kweli. Yaani baba, pamoja na elimu yako yote, yaani wewe kumchagulia dada yangu mwanaume huyu, kwanza sio vitu vyake. Mwangalie mwanaume mwenyewe juu mpaka chini. Uchungu wa mwana aujua mzazi, na mimi naujua uchungu. Na ndio maana nimekusomesha. Na ndio maana nimekutafutia mwanaume mzuri, imara, ambaye namfahamu. Siwezi mimi ni kupoteza kupeleka kwa mwanaume mwingine ambaye sio, au labda hujamuona vizuri. Hebu simama kijana, nakuona. Kasongo. Mwanaume mwenyewe huyu. Unamuona Angalia mambo yaliyokuwemo ndani. Huyu ni mwanaume bora mwanangu, nimekusomesha mimi. Kwa baba yangu. Mimi nakwambia nimeishi naye huyu hapa, hata wazazi wake naye wote Baba, sema upo kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe. Kwani mimi na shida gani? Hapana baba, usikosea. Kwani na shida gani mimi? Yaani wewe nyamaza. Segera inakuja. Twende taratibu. Nyamaza. Anazeka vibaya huyu. Nyamaza. Wewe. Anazeka vibaya. Kosea kwa kweli. Yaani mdogo wako pamoja na degree yake yote haijamsaidia chochote. Nyamaza, mniachie mimi. Nyamaza. Binti yangu, umesikia? Baba amekuchagulia mwanaume ndio yule pale. Unasemaje?
Ba mkubwa, yaani mimi nimesikia kabisa alichoongea baba, lakini sijaelewa. Yaani nimesikia tu, lakini bado sijaelewa unamaanisha nini. Mwanangu wa kiume, naam, umesikiza maneno aliongea baba yako? Mimi kiufupi nimesikia ba mkubwa, nimesikia, ila yani kitu ambacho nataka niongee kidogo ni kwamba baba ana artificial brain, ana ubongo mkubwa sana. Baba yangu amebarikiwa, yani Mungu akubariki babangu kwa kufanya uamuzi mzuri kama huu. Yaani ba mkubwa leo unampa nafasi huyu kaka. Wewe uzijui akili zake. Yaani kaka bomu ana lolote. Sisi masikio alivyomsimama. Umeona sasa? Umeona kaka? Kiwete kwani hapa? Yaani hapa kuna kiwete. Nimekupa mfano. Nimekupa mfano. Ngoja tumruhusu shemeji asimame. Shemeji simama. Kuna kiwete hapa. Handsome kabisa Mene mwana hodo. Mene. Ala pakire koko. Kama shamba gani? Sikiliza maneno ya watu wanaokuambia, wanakusaidia. Kama wangu wewe, maana ile fuenda. Kaka tuelewe kaka. Kilengo. Akajapo mundo ndikuterewa na vyoma. Tuweza tukutaiwa bwazi. Kuagiwa baba kiso baba fyosa. Wewe. Kwa kumnosega. Kutoigwa kwa nshauri wote kaka nani? Sawa kabisa. Unasikia kaka? Unajua hapa mimi. Nyamaza wewe sasa. Kaka, wewe mdogo wangu sikiliza. Usije juu sana, mimi ningekuwa nakuja juu sana. Emikoko kula wewe. Unataka kuniambia emikoko ngekosane na mwanangu? Mimi kama mkuu wa familia hii, mdogo wangu, maneno yatamka hapa uyasikize vizuri. Ni marufuku kumchagulia binti mwanaume. Kabisa. Asirudiwe kabisa, hata kwa watoto wengine waliobaki isijirudie hilo. Nimefunga kikao hiki, hakuna ndoa itakayofanyika. Binti yangu, chagua mwanaume unayotaka. Lakini kaka nafunga kikao hiki kwa maneno haya. Wanangu, ni marufuku kuanzia leo. Kijana wangu. Sawa kaka, kijana wangu wala usijali. Nitaongea naye atakubali. Yaani simtaki mwanaume, yaani makapi ya mimi ndio. God have mercy upon us. God have mercy upon us.